Hello guys. Kwa majina naitwa Trader Pato. Hello, nipata kamda kidogo. Nimeona niweze kurekodi some video moja ya kutumia application moja ambayo inaitwa Coin Marketcap ambayo itawasaidia wengi namna gani ya kutumia hiyo application. Sasa kabisa kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kucomment channel yetu uweze kupata madarasa ambayo yatakuwa uploaded kila siku. Itakuwa ni jambo la msingi sana ukifanya kusubscribe channel. Sasa nisichukue muda mwingi sana. Naomba kwanza wote tuweze kujua hii application ambayo inaitwa Coin Marketcap. Nitaingia ndani moja kwa moja baada ya kudownload. Kwa watu Android iko katika Play Store na kwa watu wa iPhone ziko kwenye App Store. Kwa hiyo kwanza udownload ili uwe nayo kwenye simu yako. Hii haina haja ku create. Ukisha download tu inakuwa automatic, inakuwa tayari ishafunguka, inakuwa hii ndio dashboard yako. Sasa nini maana ya Coin Market Cap? Unavyosema Coin Market Cap, unaweza kusema ni market directory kwamba unaweza kupata taarifa za cryptocurrency. Kwamba humu kwenye Coin Market Cap ndio unaweza kupata taarifa zote za cryptocurrency. Taarifa zote za cryptocurrency unaweza kuzipata kwenye Coin Market Cap. Na hii Coin Market Cap ina zaidi ya coin 1000 na kuendelea huko. Ambazo ziko kwenye Coin Market Cap. Sasa utaka kupata hizo taarifa za coin, unaingia hii sehemu hapa kwenye hii mistari mitatu hapo uta click. Okay. Hapa kuna coin namba moja mpaka zinazoendelea huko. Kwamba coin yetu namba moja kabisa kama tunavyojua ni Bitcoin. Ndio sarafu yetu namba moja. Kwa hiyo itakuonyesha kwamba Bitcoin leo iko inauzwa bei gani. Bitcoin moja kwa siku ya leo ni dola 55,000. Bitcoin moja leo. Tukija Ethereum leo ni dola 32.something. Cardano ni dola 2.26. BNB leo Binance Coin ni dola 420. Yaani kwa hiyo hapa kwenye Coin Market Cap kwa unaweza kupata taarifa ya cryptocurrency coin zote. Hii inaonyesha hii kijani kwamba Bitcoin imepanda kwa 1.44%. Hii Ethereum imeshuka kwenye 0.52. Imeshuka kwa 0.52. Cardano ADA imepanda kwa 0.00. Binance Coin BNB imeshuka kwa 0.51. Kwa hiyo hapa tunaweza kupata taarifa za cryptocurrency coin zote unaweza kupata kwenye Coin Market Cap. Sasa hemu twende tukaiangalia labda coin moja ambayo inaitwa hii BNB. Hemu tu click tuiangalie ndani kuna kitu gani. Tunai click hapo. Tu click. Okay, tusha click hiko hivi. Iko hivi. Sasa mfano umeshai click. Labda unataka ujue hii coin ukihitaji labda kununua unaweza kuipata wapi. Tuingie hii sehemu imeandikwa market. Kwenye market hapa ndo tunaweza kujua kwamba hii BNB iko katika masoko gani. Unaweza kuipata. Tumeona iko kwenye Binance, FTX, Gate.io, FTX, iko kwenye KuCoin. Binance. Kwa lazima ununue BNB kwenye masoko ambayo yameandikwa high. Ndio kwa usalama zaidi. Usije kununua BNB labda kwenye masoko ambayo unakuta yana, kwa sababu baadhi ya coin zingine unaweza ukakuta masoko mengine yameandikwa rangi nyekundu. Yumo ogopa. Lakini ukiona soko limeandika high, basi ukaenda kununua kwenye hilo soko ni vizuri zaidi. Lakini BNB inaonyesha masoko kubwa ambalo hipo sana ni kwenye Binance. Kwa hii BNB ni unataka kununua sana sana vizuri, kanunue kule wapi? Binance. Kuna coin zingine zote kama unataka kujua iko soko gani. Hiko soko gani? Unaweza ukaona kwenye sehemu imeandikwa market. Kitu kingine cha kuangalia kabisa, kuna kitu kimeandika labda volume. Hii volume of BNB. Unavyoambua hii volume kwamba ni jumuisho ya buy and sell ya coin katika masoko. Ina maana hii volume inaonyesha katika ile soko la Binance
watu ambao wamebuy na kusell ni zaidi ya koini 656,141 za BNB. Na maana ni BNB 656 na hiyo 141 ni BNB kiasi hicho, kwamba walio buy na kusell imefika kwenye kiwango hicho. Kwa ni kikubwa sana. Ni kikubwa sana. Pia kuna hapa unaweza kaingia labda hapa mwisho kabisa imeandikwa historical data. Unaweza pia ukaklik hapo kuangalia historia ya coin. Kuangalia historia ya coin 1 hour ilikuwaje, labda 24 hours ilikuwaje. Maana unaweza kuangalia hapa. Unaweza kuangalia siku fulani muda fulani ilikuwaje. Unaweza kaangalia BNB ilifika dola ngapi, volume yake ni ngapi. Unaangalia volume kama nilivyokuambia kwamba ni jumulisho ya buyers and sell katika soko husika, mfano Binance kuko. Unaweza kuangalia jumulisho ya coin zote ambazo watu wamenunua na kuuza. Ndio vitu kama hivyo vya kuzingatia kwenye coin market cap. Kwenye coin market cap ndio vitu vya kuangalia. Kwa hiyo hii ndio kazi kubwa ya coin market cap, kuweza kuangalia Bitcoin imefika ngapi, Ethereum ngapi. Coin zako zote tunaweza kuzipata hii sehemu unaweza kupata zote. Unaweza kuzipata hapa. Sasa mimi naomba kwa leo niishie hapo, lakini somo ambalo litafuata naweza kuelekeza hii maana news huku ni nini. Lakini kwa leo naomba niishie hapo. Kama utakuwa na swali utaweza kuuliza hapo kwenye comment. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare channel yetu ili uweze kupata notification mbalimbali ambazo zitakuwa zinaweza kufanyaje kujitokeza. Thank you very much.